chafua choo. Hizi choo zina kuanga safi. Hizi choo zina kuanga safi. Ni hawa geni wamekuja hapa kwa plot. Hata mimi nimejua hivyo tu. Unaona? Hey, hai wiki vyombo zinaanza kupotea. Wageni wakuja hii plot. Nyanya zinapotea. Hadi nusu zinauzwa kwa soko. Tangu lini nyanya nusu kauzwa kwa soko? Nyanya zangu zimepotea. Zimepata miguu. Hmm? Wageni wakikuta vitu tu zinaharibika. Hey, hata usiendele. Nyamazi hapo. Nakuambia sahani zangu. Oh, na mimi nyanya. Hata namuona na nyanya. Nasema hivi kwangu vyombo zimeisha. Hata nilisikia kuna bibi wa mama wa Njiku pale alipotea hajarudi. Hiyo bibi kwangu simuona asubuhi 5 akitoka hapo. Asubuhi nimeona 5 akitoka hapo. Sasa watu hawatarara watu wanajifa. Mashede hapo mko nayo yani. Unatusikiza? Unajua mimi nalala hapo. Unajua mmenifanya mpaka nimekuja. Bibi yangu acharara hapa. Bibi yangu acharara. Mimi wa plot. Wala tu.